kabisa huko mlimani mlimani huko. Mzee alikuja kujenga huku, kujenga mbali sana. Mlimani bonde shachoka. Natazi. Afu nani mdogo wako wana? Angalia kule. Ewe vipi angalia kule. Sasa ndio unaenda kufanya. Tubiri kwanza. Kwa nini? Nakwambiaje huo mzigo kiwini, alafu mimi ukanzulumu. Tulia wewe. Yaani nitakata kichwa chako na chomoa ulimi. Ya wewe dogo janja ukumbuki. Ah, nakuaminia sasa fanya. Ah. Oh, blaza na kweki. Iswali. Peji kabisa. Peji. Ah, face kabisa. Naomba nani? Kwa kabisa. Leta bye. Nilikuwa na kamzigo fulani kama madini hapa kwa sababu mlima tunachimba madini nishapata kamzigo kangu. Oya twenzetu huu mlima unaga madini. Oya bla sikia kwanza sikilizeni na kuomba nisikilizeni kwanza. Sasa mzigo utopeka wapi? Tulieni. Ushaona gaze. Kwa sababu si yeye hapo mzigo hayupo. Kwa sababu kwa mimi na maongezi fulani yani. Maongezi wa mzigo. Maongezi gani haya? Eh? Maongezi gani? Uso wa kamadini yako kama natuafani meona mwanangu meona mi mzigo nao naona madini ninayo kabisa zahabu ninayo hapa kwa sababu eh? Unataka nini eh mimi ninayo kama una simu hapa naomba nipigie bosi hapa ndio na mzigo wangu simu ya nini sasa simu nipigie bosi yani kama mniamini basi nifunge mguu basi nifunge mguu basi hapa nifunge mimi sikimbii lazima si basi nipigie aleta madini nipe hata hela ya banki mwanangu yani iko vibaya hapa bosi anzingua. Naomba kama una simu naomba nimpigie aje sasa hivi hapa. Unipe hata kwa mzigo kwa banki mimi ni nani? Kama una simu naomba. Mama yangu wewe sikimbii. Una simu hapa. Naomba. Aya. Naombeni brother kama unaomba nampigia mimi sikimbii. Kama naombeni nazimeni nampigia tu bosi analeta madini. Au madini fresh. Wewe juu kama mimi nafanyaga kazi ya madini ya madini yetu kumapima pale. Kumbe unaita wewe unaomba simu ya nini kama unao? Ah, basi ndo anaye anampigia. Mniamini nishike shati. Nampigia tu bosi, nampigia bosi. Au mniamini mpe tu nimsikia anampigia. Mniamini. Wewe fanya chako. Fanya haka bana. Wewe mazingua. Yule mama tundio muzia TV amezingua. Analeta jau, analeta jau, toka hapa twende. Kama wana zingua. Nakujua, vipi mbo tunatuna nani? Mwenye ni matapeli. Haa, misi mjui, blaza, uwe mwenye kwanabia kazi. Vipi, wewe sutoke. Mimi nakujua, wewe matapeli kumbe. Haa, askeni mablaza. Haa, mimi mwenye sikujui. Blaza. Bana, fanya wako, mimi wako, sitaki kurudi sento. Mimi sitaki kurudi sento, isha choka. Haa, mina kwambiaje, wewe fanya uje. Nafikiri Central ni mchezo. Sikujui wewe acha mchezo. Sitaki kwenda Central tena yale marungu mimi yamenichosha. Utakufa mwenyewe mimi naamsha naondoka. Naondoka. Haya sasa utakufa mwenyewe. Acha na wewe. Acha na wewe mpumbavu utapeli. Mwangalia kwanza mwenyewe ndio utapeli, mimi sio utapeli basi. Mimi sio utapeli. Aya, mimi sitakapenda. Tangu lini umimo kwa na matapeli? Wewe tunakwambia hivi, leta chabu tunani. Mabrasa, mimi nalijia brasa. Ngoja twende, mimi nataka utapeli, twende. Sana nao. Oh, brasa basi pesi. Oh, oh. Oh, speed basi acha mambo kubumbaka. Acha mimi hata toka hapa. Toka, angalia. Acha mimi. Nenda zilako, acha kazi na wewe, fanya na wewe. Acha, acha. Na mimi sitaki kwenda jeli.